Mjomba, mimi nishajua kila kitu. Isitoshe mimi ni mtu mzima. Hapa nilipo nashindwa hata kukutazama usoni. Hata ili neno lenye la mjomba natamka tu kwa sababu nitafanyaje? Yaani najilaumu sana. Upaswa kujilaumu, kwa sababu yote yaliyotokea kujasababisha wewe. Tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Binafsi nafai sana kwa sababu umerudi, na ili mradi umerudi nyumbani, kila kitu kitakuwa sawa. Tutaishi kwa amani kama zamani na tutaendelea kuenjoy maisha yetu. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu umerejea tena kwenye mikono yangu. Karibu. Asante. Karibu kae. Vipi? Mbona unaonekana kama una jambo, alafu hutaki kulisema? Una shida gani? Hamna kitu. Kuwa huru tu, zungumza, wala hata usijali. Hamna kitu. Mama hakuwahi kuumwa kisukari, pressure, wala ugonjwa mwingine wowote ule. Kifo cha mama mhusika mkuu. Mimi ndo nahusika na kifo cha mama. Sikuwa na jinsi, ilinibidi tunifanye hivyo. Na kwa sasa nipo tayari kupokea lawama zozote zile. Rizwani, kumbe ndo maana mama aliamua kukuchukua na kukupeleka kwa baba yako. Baba yako alimuua babangu mimi. Na wewe leo hii umeamua kumuua mama. Mbona una roho mbaya sana wewe, kama baba yako? Yaani hamfai hata kuishi hapa duniani na binadamu. Aisee, sikuwahi kufikiria hilo jambo. Kwa sasa mimi na wewe sina ndugu wote ule. Kila mtu ashike 50 zake. Shika 50 zako na mimi nishike 50 zangu. Na hisi utakuwa umenielewa. Cheupe, huwezi kuliona ganda ndizo lilikuwa gizani mpaka pale utakapokanyaga na kuteleza, ndipo utakapogundua. Nilikumbwa tu na giza la umaskini, lakini sikupenda mimi kufanya hivyo. Ningefanya nini sasa? Na huu muda sio kukaa chini na kuanza kulaumiana. Sisi wote ni yatima hivi sasa. Huu sio muda kuanza kulaumiana, Cheupe. Sawa, sijakataa. Sisi ni yatima. Lakini mimi msimamo wangu uko pale pale. Mimi sina ndugu wote na wewe. Tena usinijue. Na hisi hilo ukae na kulitambua. Muda sasa umepita tangu ingia hapa ndani.
Kila nikijaribu kukuuliza ni shida gani iliyosababisha uje hapa ndani kwangu, wewe upo kimya, huzungumzi chochote. Unanifanya mimi nakuwa na mashaka juu yako, kwa sababu mtu huwezi ukatoka nyumbani kwako ukaja hadi kwenye mji wa mtu bila kuwa na shida. Naomba tuwe huru, niambie umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Samahani, nilikuwa na shida na Mariam, sijui nimemkuta. Okay. Mariam ametoka, ameenda sokoni mara moja kununua mboga. Kwani una shida gani na Mariam? Namdai alichukua kijola, huwa nakopeshaga vijola. Sasa naona muda umepita, wenzao wote wamelipa, bado yeye tu. Kumbe hilo tu? Ungesema tu mapema. Sio jambo gumu wala sio jambo baya. Nisikilize, mimi nakuomba urudi kesho, kwa sababu Mariam sasa hivi hayupo. Akitoka sokoni mimi nitamwambia. Kesho ukirudi utakuta tumekwekea hela yako. Hilo wala usijali. Basi sawa, mimi nashukuru sana. Samahani ndugu yangu, kama umekuja kwa ajili ya ile tukio la juzi, naomba nisamehe sana ndugu yangu, siwezi kurudia tena. Yaani tangu niliposikia pale wewe ni mke wako, kiukweli kabisa hata mimi mwenyewe nimejutia sana. Maana kama unavyojua sisi wanaume hili jambo ni la kawaida tu. Kwa naomba usichukulie kikubwa hivyo. Yaani nisamehe ndugu yangu, siwezi kurudia. Yaani hii nakuapia nakuapia. Nisikilize kwa makini. Hiko sio kilichonileta. Kilichonileta hapa, nimekuja kumuulizia Mwadawa. Je, nimemkuta? Na ninamuulizia kwa maana nahisi kabisa atakuwa amepatwa na jambo baya. Kaka, tufanye jambo moja hivi ambayo naomba unisaidie sasa. Kama kuna sehemu yoyote unaijua ambayo labda huwa anapendelea kwenda, au kama labda na rafiki yake, naomba nipeleke tukamwangalie. Maana kama unavyoona hayo mazingira, nimefika muda mrefu sana hapa lakini sijamkuta. Nisaidie kwa hilo kakaangu. Ni kweli unachokisema, ila na mimi nimepata wazo. Kuna kitu tunatakiwa tukifanye. Kizibo, ulichomwambia Mwadawa hujakosea, tena hujakosea hata moja. Kwa sasa mimi ni mtu mpya na sio wa zamani. Lakini nini? Wewe mtoto, ukome tabia yako kunifatafata nyuma. Yaani umekuwa kama mkia. Kila ninapokwenda wewe uko nyuma. Unanitaka nini mimi? Na kuuliza unanitafuta nini? Kama vita unajua kabisa imeshaanza. Na asili ya vita, hakikisha unamfesi adui yako. Kama kweli unajiamini. Lakini ukitokea nyuma, hiyo ni ishara ya uoga. Umekuwa bodyguard wewe? Na kuuliza umekuwa bodyguard? Sijaja kushindana maneno, ila na kuonea huruma wewe na ule mpuzi wako ule mtuma.
Mwanangu, muda mrefu sasa sijakuona hapa ndani. Ulikuwa umeenda wapi? Baba, nilikuwa nipo nje napunga upepo. Si unajua tena ndani humu joto. Kumbe una mtoto mkubwa kiasi hicho? Mwanangu huyo. Naishi naye hapa muda mrefu. Inawezekana hujawahi kumuona kwa sababu muda unakuja hapa nyumbani mnapishana. Kwa hiyo hamuonani. Hongera. Maana watoto ni baraka. Mwadawa, kwani leo nyumbani uendi? Maana ni muda sasa na kuona tu hapa naongea na baba. Au na mazungumzo ni wapishi? We mtoto wewe. Kauli gani hizo namwambia mgeni? Huyo ni mtu mzima. Halafu siku zote mgeni akija kwenye nyumba yako, maana yake ameleta baraka. Wewe utaki baraka? Siku nyingine usirudie kuongea kauli kama ambazo umeziongea leo. Wewe bado ni mtoto mdogo sana. Hujayajua maisha bado. Umenielewa? Samani sana mgeni. Huyo ni mtoto mdogo. Hajui anachokiongea.